kukuzunguka kila uendapo. Uislamu hupo nyuma yako. Fanya uloagizwa na Mola wako ili usijutie maamuzi yako. Kumbuka waliokuwa kabla yako, waliangaika na kuangaika zaidi yako, walipigana na kutoa zao mali, walilingania na kwenda mbali, wengine waliumwa lakini hawakujali, kwani ni wewe hata sala uswali, halafu wategemea pepo ya jalali. Twaifu Mtume alipigwa mawe, hakuomba dua mbaya ili wale walaniwe, alilia kwa jalali dini yake isimame. Wale waliomkataa nao waungane, swala isimame, matendo yaendane, kivazi kijulikane, huyu ni Muislamu. Tubu kwa jalali kabla ya kifo kukujia. Tubu hata kama upo mbali, Allah anasikia. Kwa yoyote lugha, Allah anaelewa. Tubu kabla hujachelewa. Kifo hakina saa wala muda, wakati wowote hukujia. Laiti tungekiona tusinge kisogelea, ila huja malaika huwezi kumkimbia. Uislamu ni mzuri, tena mzuri sana, dini ilomwanana kwa wazazi na wana. Kifunze chako kizazi, kimjue Mola wako, kidumu na tauhidi na sunna za nabia. Haya ni muhimu, Islamu nawaambia, tukija kupuuzia pabaya tutafikia. Viongozi na masheikh, dini twapuuzia, twahangaikia dunia ya Mungu kupuuzia. Mwajali sana mali kuliko mambo ya halali, mayatima wanajifia hali twawaangalia. Nini tutamwambia Mola wetu jalia? Yatosha kwa haya, ujumbe umewafikia.